atongoria ma icigo mbunge cia Mboan mathiĩte na mbere kwaria makĩregana na wendia wa mũgũka kaunti-inĩ ĩno makiugaga nĩ makũgwata mbaru endekithia rĩa mbunge wa Kilifi North rĩa kũruta miraa na mũgũka kĩrĩ watho wa Crop Act ũrĩa wĩthagĩrwo ũgwetete miraa na mũgũka ta imera ici ingĩ irĩmagwo. Nĩ macokete mebita gũtĩra mũcemanio wa CS Kithure Kindiki makĩreganaga na kũgaĩrwo kwa mirioni 500 kĩrĩ kũringa njũki arĩmi ma mũgũka mbeca irĩ nenganĩrĩtwo nĩ thirikari. Dennis Mugendi na riboti ĩno. Na tumekubaliana kwa kauli moja kwamba vita tunavyopigana sasa ni vita vita kuhusu mũgũka. Mambo ya miraa kwa sasa hatujazungumzia mambo ya miraa. Tumezungumzia kwamba hatutaki mũgũka ndani ya pwani, na wale ambao wanatulazimisha lazima tulete mũgũka hapa pwani, wacha mũgũka huu uliwe na watoto wao. Sisi watoto wa pwani, sisi kama wazazi wao, ndugu zao wakubwa, tumekataa mambo ya mũgũka. Na leo tumeleta wataalamu, tumeleta madaktari, tumeleta watu wamefanya mambo ya psychology, mambo ya kuangalia ni vipi basi shida zinazotukumba hapa pwani. Tumekuwa na presentation ya juu sana kutoka wataalamu wengine wanaofanya na hospitali yetu ya Mewa hapa Mombasa, na tumeonyeshwa kabisa kwamba madhara ya mũgũka yako katika level ya juu sana. Na si ya kutatiza tu mambo ya kuamsha watoto wetu wazimu na kuwafanya mazombi ama kuwafanya tu wawe tu hawajielewi. Imeonekana kitaalamu ama wamejua kwamba mũgũka unaua mbegu ama chembechembe za kiume. Huyu ugebwa atongeria banterese Mombasa bagwitikanirie kuregana na wendia ba mũgũka kaunti-inĩ ciao. Ontu bagwa nyiba thuri ni rais Ruto kumeathuria milioni 500. Indi tigo ikomenyekane batimitikiria. Hatuko tayari kupoteza vizazi wetu. Vizazi vyetu vijavyo. Saizi vijana wa miaka 15, miaka 14, mpaka 25 wanapotea katika mũgũka. Hawataoa, hawatazaa, hawatafanya kazi, hawatafika vioni kusoma. Ni nini unatupangia rais? Hii pesa 500 million uliwekea mũgũka, ambao ni sumu iletwe Mombasa, iletwe Kilifi, iletwe pwani nzima. Weka hii pesa kwa mnazi. Minazi yetu hii hapa inataka faida. Mtu achie sisi tunwe madafu yetu, tule mabuyu yetu. Hatutaki kutishwa. Rais ni mtu ambaye amesoma. Dr. Ruto ni mtu ameenda shule na anajua athari ya mũgũka. For him to give attention to a section of the members because of their selfish commercial interest is a total blackmail, not to the person of course, but to the entire country. Kwamba sisi kama jamii ya pwani hatuwezi kuuziwa uoga, na vile vile hatuwezi kuuziwa mũgũka. Kitu yangu ni moja tu, naona ni unafiki wa hali ya juu kwamba leo viongozi wowote wa kisiasa, wawe Embu, wawe Mlima Kenya, wawe Kenya, ati leo wanalinda maslahi ya watu wao na uchumi wa watu wao kwa kuuzia wengine sumu. Huku upande mmoja wanateta na sumu ya ulevi katika jamii zao, upande mmoja wanatuletea ulevi mara 10 mara dufu. Kwa hivyo sisi tumesema tutatukua njia zozote za kisheria na zile za kijamii kuhakikisha kwamba mũgũka haufiki ndani ya Mombasa, haufiki katika maeneo ya pwani. Nawe kriminista ori medikali nturi ibaugite batita musemani ni julia ete ni jokwarire mũgũka na miraa na ikumenyekane utinga ria mũgũka bagitikiri tonya Mombasa na ile kageri gasoka ile moju. Waziri Linturi amewaalika maseneta pamoja na magavana siku ya Alhamisi Manzoni Hotel kuhusiana na masuala haya mũgũka. Sisi kama maseneta wa pwani tumesema kwamba hatutahudhuria mkutano huo kwa sababu kwanza Linturi is not an independent person, is impartial, kwa sababu miraa na mũgũka watoka jirani kwake. Kwa hivyo hatuwezi kwenda kuongea mambo ya mũgũka wakati Linturi ndio mwenyekiti wa mkutano kama huo. Na nataka niambie watu wa pwani na vijana wa pwani, we will also form vigilante groups. Hii mũgũka kama hata watu wamesema ingie, sisi tutasema haitaingia, because hata sisi if they think they have power na watu, sisi tulisikia wana tuthreaten hata watakuja huku, hata sisi tunaweza waambia hizo gari tutarudisha, na to can either tuzirudisha kama magari ama kama jivu. So mimi nataka niwaambie sisi hatutakuwa waoga na wao,
na tunasema mogoka hapa Mombasa na coast nzima haitauzwa, na kama wanataka kutulazimisha tutapambana na wao. Ugeboi bogwa timbaru ni mbunge opio wadai wa kuma kaunti ya Siaya na aliwa kinyabu ibagwitikaniria na wadhobobu wa kulega na mira na mogoka na gotiti kirua aki antubaka ibaembu na meru ikuruka aki autoro ya baba ingi. We support the move by Honorable Owen Baya to seek to amend the Crops Act with a view to reviewing the legality of Mugoka and Mira. And we are saying this knowing fully well that a number of Kenyans, especially from Embu and Meru counties, derive their livelihood from the production and sale of Mira and Mugoka. But again, there's a bigger picture. A government that is responsible must look at the objective interest of the country and its citizens when coming up with policy decisions. Do you want to sacrifice the lives of multitudes of young people in coast and northeastern regions to support the livelihoods of a few farmers in eastern, in Meru and Embu counties? Dennis Mugendi, Weru TV, Yembe, County ya Meru.